ya Chuo Kikuu Mzumbe. Habari, Chuo Kikuu Mzumbe kinakaribisha wanafunzi wote wenye ndoto za kufikia mafanikio makubwa katika taaluma na maisha yote kiujumla, kwa kufanya udahili wa dirisha la pili litakalofunguliwa tarehe 3/9/2024. Ewe mwanafunzi, hii ni nafasi ya kipekee ya kujiunga na chuo bora Tanzania kinachoweza kutoa elimu bora ya kuweza kusaidia wewe kama mwanafunzi kukidhi mahitaji ya soko la ajira. Chuo Kikuu Mzumbe, kujifunze kwa maendeleo ya watu. Hii si ya kukosa, ni fursa yako kuwa sehemu ya chuo kikuu bora Afrika Mashariki na Kati, yani Chuo Kikuu Mzumbe. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Tembelea tovuti yetu ya udahili, yani admission.mzumbe.ac.tz, au unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambapo unatupata Facebook, unatupata Instagram, unatupata X, unatupata YouTube, kote kwa jina la Official Mzumbe University. Usisahau ni tarehe 3 September 2024, dirisha la udahili la pili linafunguliwa. Usilikose.